wa maeneo tofauti nchini wanaendelea kukumbana na athari za mafuriko, huku maafa yakiwa zaidi ya watu 200 na maelfu wakiachwa bila makazi. Mwanahabari Catherine Imuraget na mkusanyiko wa taarifa kuhusu dhiki ya mahangaiko na ya mafuriko humu nchini. Waziri wa misitu na mazingira Soipantuya amefichua kuwa huenda Kenya haikajiondoa katika mazungumzo ya kujadili mabadiliko ya hali ya anga iwapo ile mikakati inayowekwa haiwasaidii wa Kenya, hasa wakati huu wa janga la mafuriko. Akizungumza baada ya kutembelea familia za walioathirika na mafuriko katika eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, Waziri Tuya amesema serikali imekuwa mstari wa mbele katika masuala ya kutafuta suluhu ya mabadiliko ya anga, ila halioni msaada wote kutoka kwa washirika wahusika. Pia serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha waliohamishwa na mafuriko watapata msaada wa mahitaji ya kimsingi. It is unfair to the African countries because of the interest rates charged, and when we have a calamity like this one, a crisis which is a climate crisis, we don't need to really defend it so much. It's obviously a climate crisis. You cannot access the funding to alleviate the pain. Wakazi wa kijiji cha Uthiru kwenye mipaka ya kaunti za Kiambu na Nairobi sasa wanaishi kwa hofu baada ya maporomoko ya udongo kusomba sehemu kubwa ya ardhi yao baada ya mvua kubwa kunyesha usiku wa kuamkia Jumatatu. Wakazi hao sasa wanawaita wataalamu kutathmini iwapo wako hatarini maisha. Huko Koyondurio tumepoteza. Huko dhiki ya mafuriko ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini, kaunti ya Nandi imeripoti visa vitatu vya maafa kutokana na mafuriko. Watu wawili wamesombwa na maji katika mito Amai na Kimundi na mwingine mmoja kupigwa na radi. Afisa mkuu wa masuala ya majanga Nandi, Lorin Chirono, ametoa onyo na tahadhari kwa wenyeji, hasa wanaoishi kwenye mabonde na maeneo yaliyo kwenye hatari ya maporomoko ya ardhi kuhamia maeneo yaliyo salama. Ambapo mchanga imeweza kusonga na imefika kwa shamba ya mtu. Watu ambao wanaishi hapo, tafadhali musonge. Kamelil location. Kuna nyumba watu ambao wanaishi karibu na hiyo area, Kapsoen Village. Tafadhali muhame. Kwingineko, familia zaidi ya 12 katika wadi ya Imso, County Elgeyo Marakwet, zinakadiria hasara kutokana na mafuriko na maporomoko ya mashamba yao kufuatia mafuriko. Wakazi eneo hili wanahofia huenda janga la njaa likawalemea mwakani baada ya mazao yao kuharibiwa shambani. Barabara zinazounganisha nyanda za Kirio na Iten pia zimeathirika. Wameirai serikali kuendelea kutoa misaada kwa waathiriwa. Like for today that we've had, the gentleman who has spoken here, you see his land, he has nothing. So definitely next year they will stay minus food. Eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu, limeendelea kupitia dhiki ya mafuriko baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake. Hali imekuwa ni mahangaiko, huku makazi ya mamia ya watu yakifurika maji. Catherine Imuraget, KTN News, Nairobi.